أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. إنما مثل الحياة الدنيا أيضاً فانوا وحي ودنيا موتنا إيشي كما إبن كما ماجي أنزلناه من السماء تميشوش كدوك ما وينقوني فاختلط به نبات الأرض كتشنجنيكا نميميا أرضيني مما يأكل الناس ونشوكولوات والأنعام نميميا حتى نوانياما حتى إذا أخذت الأرض زخرفها مبكى أرضي لفني بامبا كماجي ikawa kijani kibichi azayanat ikajipamba ikawa inapendeza ukipita unaona green ukipita huko unaona kijani kibichi ikawa inapendeza wadhanna ahluha sasa watu wake wakadhani annahum qadiruna alayha kwamba sasa ndo wakati wa kuvuna sasa ndo wakati wa kuitumia vizuri ataha amruna laylan au nahar inakuja amri yetu au adhabu usiku au mchana fajalnaha hasidan inavunwa yote na amri ya Mwenyezi Mungu ka alam taghna bil ams mfano wake ni kwamba hata mtu anakuwa mtu mzima na kwa kijana mwenye nguvu pale anapojiona kwamba sasa amemiliki dunia kwa mikono yake Israeli anakuja anatoa roho yake na kuakana kwamba hakuwepo katika ulimwengu ndio dunia maana yake وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ مما يأكل فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا anasema mali na watoto ni zinatul hayati dunia na mfano huu wa dunia ni kama maji tena katika suratul kahf katika suratul kahf ni mfano kama ule tulopia katika suratul kahf basi ndugu zangu ni raasu kulli khati'a hubu dunia ukiona makosa yote tunayoyatenda basi yanatokana na mapenzi makubwa tulokuwa nayo ya dunia sasa la kufanya nukuipa mgongo dunia ukaitumia palipokuwa na manfaa ya akhira kwa sababu ad-dunya daru liman la dara lahu dunia ni nyumba kwa asokuwa na nyumba wad-dunya malu liman la mala lahu na dunia ni pesa kwa asokuwa na pesa walaha yajma'u man la aqla lahu na huikusanya asozingatia katika akili yake wabiha yafrahu man la yaqina lahu na huwa anaifurahia dunia kuja kwake yule asokuwa na imani thabit katika moyo wake lakini mwenye kujua dunia kwamba ni mtihani mzito kwake akiona inampa sura inakuja vizuri inakuwa smooth kwake yeye pale huanza kusema sasa a'udhu billah ya rabbi unanipa mitihani kila neema ikija kwake ndo anaona hapa sasa mitihani inazidi nazidi aseme alhamdulillah Mungu unanipenda siku hizi umenifungulia mambo yangu wa mambo yangu super mambo yangu kadha akatoa kauli za kuona wengine wote wapumbavu na kejeli kwamba mnaona mie sasa hivi nimekuwa fulani nilikuwa nani mie sasa hivi dunia imenipa uso mwenzenu si mwenzenu tena wala sifai kuishi katika vijumba hivi vyenu hapa mie sasa hivi wa kuishi kule kana kwamba kule na kuona mbali kule huko kule basi akhira ujue sio hapa ulimwenguni ujue kwamba dunia inapokuwa nzuri kwako Imam Shafi ana mfano wake anasema al-yawmu yawman siku ziko mbili tu yawmun laka wa yawmun alay siku moja ya kwako siku moja juu yako siku moja ya kwako siku moja juu yako yani kuna siku ya furaha na siku ya huzuni fa idha kana lak ikiwa siku ya furaha fala tabtar usioneshe kibri wa idha kana alaik ikiwa siku ya huzuni fala tadjar usioneshe babaiko sasa
ndo dunia inavyofanya. Iko siku ya furaha, iko siku ya huzuni. Siku ya furaha usichukue muogo ukaupiga ukao una dribble kama mpira kwa kuwa umefurahi, umeneemeka, unafanya israfu au unaruka ruka juu ya keki au unatupa chakula au unakusanya, unapita kila mahali unakusanya. Leo bwana Ramadhani itanitambua. Kuanzia alfajiri sijanywa chai, kahawa yangu sijanywa, mchana chakula changu na usiku. Kwa hiyo ninachanganya chote, kahawa itakuepo, chai yangu itakuepo, lunch yangu itakuepo, na wewe utakula kidogo, vilivyobaki unatupa, na wenzako wanalala njaa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho tunajulishwa mapema. Anasema mshairi mmoja, la dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha illa allati kana qabila mautin yabniha فإن بناها بخير طاب مسكنه وإن بناها بشر خاب بانيها النفس تجزى أن تكون فقيرة والفقر خير من غنى يطغيها وغنى النفوس هي الكفاف فإن أبت فجميع ما في الأرض لا تكفيها لا تركنن إلى الدنيا وما فيها فالموت لا شك يفنينا ويفنيها وعمل لدار غدا رضوان خازنها والجار أحمد والرحمن ناشيها قصورها ذهب والمسك طينتها وزعفران حشيش نابت فيها لا دار للمرء بعد موت يسكنها إلا التي كان قبل موت يبنيها فإن بناها بخير طاب مسكنه وإن بناها بشر خاب بانيها النفس تجزع أن تكون فقيرة والفقر خير من غنى يطغيها وغنى النفوس هو الكفاف فإن أبت فجميع ما في الأرض لا تكفيها. نسمع هكونا كيتو كما نفسي كتوشيكا. النفس تجزع نفسي نبابيك أن تكون فقيرة وفكارة والفقر خير نوينا يكو فكارة نبورة من غنى كلكو تجيري يطغيها أمباو تمويكا مالا فبايا كيشو سكيقيا. لكن ويو كسكيا كمباو تجيري utakuweka pabaya, unasema bora utajiri wa kuniweka pabaya kuliko huu maskini lonao hapo ulimwengu. Unasema ya Rab, nipe utajiri hata kama utanipeleka motoni, nipe hivyo hivyo, hata kama utanitesa mimi, lakini ingalau ni ukate waya hapa ulimwenguni. Wal faqru khairun min ghinan yutghiha wa ghina nufus, na utajiri wa nyoyo hii alkafa, hiyo ndio inatosha. Fa in abat, ikiwa hakuna utajiri wa moyo, fajamiu ma fil ardi la takfia, hata upate mali zote wanazozimiliki watu wa ulimwenguni bado zitakuwa hazija kutosha. Law kana libni adam wadiyani min adhahabi, hadithi ya mtume, angalikuwa mwanadamu ana milima miwili ya dhahabu au majangwa mawili yote yamejaa dhahabu, labtagha lahu ma thalithan, angeomba apewe watatu, bili zizi singe mtosha, angeomba na nyingine ya tatu. Nani katika watu mnawajua wana mamali na mapesa, alokaa nyumbani kwake akasema sasa hivi nakula pesa zangu tu basi tena kutafuta pesa, bali hata vibiashara vidogo vidogo wanavyovifanya watu na yeye ataviingilia vile vile avifanye, kwa sababu bado hajashiba na mali yake, pesa bado anahitaji. Kila mmoja anasema ithnani la yashbaani, wawili hawashibi, talibu malin wa talibu la ilmu, mwenye kutafuta pesa na mwenye kutafuta elimu, hawa wawili hawashibi. Hawa mtafutaji elimu akikuona na kitabu kidogo, hebu nione kidogo, atafungua na asome, kikimpendeza na kichukua. Na mwenye kutafuta pesa vile vile ataambiwa, leo bwana kuna biashara gani hatujaingilia. Akisikia kuna watu wanauza kitu fulani fulani cha ajabu ajabu, na atajaribu. Hali hii kwa sababu dunia tumeiweka mbele. Sasa na mambo mengine sasa, hapo hapo kwamba dunia mtu kaiweka mbele kiasi hicho na Mungu kamsahau kwa kiasi kikubwa, angalau dunia kaiweka kama alivyoiweka na Mungu anamtambua vilivyo, kwa sababu sio kila tajiri ni khabithi.
wala sio kila mali mwenye mali ni habith, bali inaweza kuwa ni wasila miongoni mwa wasailu da'wa, wasail za kupeleka dini mbele. Ndio maana Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasuli. Tunawapa hongera wale ambao wao wana uwezo na wanafanya kazi kubwa kwa ajili ya kupeleka dini mbele kwa uwezo waliowapa Mwenyezi Mungu. Wanajali maslaha ya ummati Muhammad, ndugu zao Waislamu kila uchao. Hawa Mwenyezi Mungu awabariki, awabariki tena na tena na tena mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapochukua roho zao salimini. Tunawaombea jannatul firdausi wa riyadhia, kwa sababu wanapeleka umma. Leo wanatoa zawadi kwa watoto wa Kiislamu ambao wana soma Qur'an, wamehifadhi Qur'an juzu 30. Anatoa zawadi nono kwa mwenye kuhifadhi Qur'an. Kama sisi hatuna mali ya kumpa, yeye katoa mali kumpa, tunamwombea dua. Au leo anajenga madarisi, watoto wanasoma. Au anajenga mustashfa, watoto wanapata ilaji. Au anajenga misikiti, watu wanasali. Au anasaidia umma kupeleka jihad na dawa fi sabilillah. Barakallahu fihi, Mungu wabariki kulluhum ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, hali hii ya kupenda dunia itatupeleka mahala pabaya kama hatutotumia akili zetu. Tumuombe Mungu. Wapo wanafunzi wameleta maombi yao, waombewe dua kwa sababu mtihani uko mbele ya macho yao. Baada ya muda watafanya mitihani. Wamenisisitiza kwamba tuwaombee dua Mwenyezi Mungu ajalie minal faizi. Na wapo watu wengi wameleta maombi yao ya dua. Lakini katika dua zetu ambazo tunaomba bil ahasi, kuna dua special ambayo tunamuombea Sheikh Nasor Bachu, ambaye kwa muda mrefu hatuko pamoja naye katika nyanja za da'wa au katika manabiri da'wa. Yeye alikuwa mgonjwa kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu azidi kumpe shifa, Mwenyezi Mungu amponye, amjalie apate na yeye nafasi ya kukaa katika kiti chake na mimbari yake kama ilivyokuwa ada yake. Japokuwa sasa hivi kwa kwamba Mwenyezi Mungu zile thawabu zake zote alizokuwa anazifanya, Mwenyezi Mungu anamwandikia kana kwamba anatoa dawa. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna minash shahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا وذهاب همومنا وغمومنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا. اللهم أخرجنا بالقرآن الكريم من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخير كله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زيننا بالقرآن العظيم، اللهم ارفعنا بالقرآن العظيم، اللهم زيننا بالقرآن العظيم، اللهم ارفعنا بالقرآن العظيم. اللهم رب لنا أولادنا بالقرآن العظيم كما ربيتنا يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. سيدي يا رسول الله،
يا أبا القاسم يا حبيب الله، أشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة ومحوت الظلمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين، فجزاك ربك خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا إخواني في الله، بلا شك كسوما آية هذه katika mujtama wa Kiislamu mara nyingi kuna ashiria jambo fulani, lakini jambo hilo leo halipo hapa, lakini tutazungumzia mnasaba wa jambo hilo ambalo makadhi wetu ambao wanatuozesha mara nyingi wakituozesha, au kwa lugha vijana wakitukabizi, wanatoa ayati ambazo mimi nimezisoma hapa na ndio sunna ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika khutbatul haja alikuwa akisoma aya hizo. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. كيشا كماليزه هapo قاضي anaomba dua anasema Allahumma ja'alna min al-faizin, alafu anamuita fulan ibn fulan uzawijuka kama amara Allah fi kitabihi al-karim fulanata bint fulan mpaka akhiri, kisha na wewe unaitikia, kisha ukitoka pale mnatangazwa mke na mume. Na Mwenyezi Mungu tunakuombea tuseme Allahumma barik lahumā wa 'alayhimā wajma' bainahumā bil khair
kisha tunasema tahanina, kisha tunakwambia nenda ukabarikiwe upate watoto wema, maisha yenu yawe mazuri, mfunguliwe kheri zote, mpaka mwisho wa kule utakakoomba dua. Kisha mwenyewe unatangaza, unasema leo sitaki kusumbuliwa, niko katika sharul asal, mpaka simu unatuzimia wenzako. Kisha unatusahau wenzi wako. Lakini hakuna cha ajabu, kwa sababu malaki ya ahbaba nasi ya ashaba, atayonana na vipenzi vyake usahau rafiki zake, mwenye kuonana na wapenzi wake usahau masahibu zake. Sisi tunahangaika, fulani yuko fulani yuko wapi, hatumuoni, mawasiliano na sisi kakata. Limadha? Liannahu laqiya ahbaba, kwa sababu amekutana na wapenzi wake. Falamma laqiya ahbabahu nasiya ashaba, alipokutana na vipenzi vyake amefanya nini? Amesahau sahaba zake, rafiki zake ambao ni sisi. Unafunga na milango unasema ya laylu tul wa ya nawmu zul wa ya subhu qif la tatlu'i, ewe usiku kuwa mrefu tena na tena. Kisha unaupa majina, hadhihi laylatun hamra, huu ni usiku wa rangi nyekundu, sitaki usumbufu mimi na kimwana changu, basi ghalaqna al-abwab. Kisha unasema ya laylu tul wa ya nawmu zul, na usingizi toweka, ondoka. Wa ya subhu qif, na asubuhi simama, stop, la tatlu'i, usichomozi abadan, kwa sababu umeingia katika maisha mengine. Maisha ya ndoa wa Islam ndiyo tunayoyazungumza hapa leo, ambayo yanatuhusu sisi Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike. Bwana Mtume kupiga vita kwake amepiga vita utawa, akasema inna Allaha abdala lana birrahbaniyyatil hanafiyyatis samha, Mwenyezi Mungu katubadilishia, badala ya utawa katuwekea lugha, katuwekea mila, mila ambayo ni njema, inakwenda sambamba na maumbile ya mwanadamu. Utawa hamna katika Uislamu. Abidala lana Allahu bilhanafiyya birrahbaniyyatil hanafiyyatis samha. Hanafiyatu samha ni mila ya Sayyidina Ibrahim, ambayo Mwenyezi Mungu alipoomba mitume wa wote, ja'ala lahum dhurriyatan wa azwaja, amewafanya wanawake zao na wana watoto wao. Na hiyo ndio fitratullah, ndio maumbile ambayo Mwenyezi Mungu ameyafanya kwa watu yawe. Kwa hiyo leo tutazungumzia masuala hayo. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, man kana musiran, yeyote mwenye kuwa na uwezo, li anyankiha, uwezo wa kuoa, falam yunkih, na asioe, falaisa minni, asijihesabu kwamba ni mmoja katika mimi, asijihesabu kwamba yuko katika kundi la wale ambao ni wangu mimi. Man kana musiran, mwenye kuwa na uwezo, li anyankiha, uwezo wa kuoa, uwezo wa mali, uwezo wa mambo mengine nyie mnayajua, uwezo wa kumweka mahala, uwezo ambao unahitajika katika kila nyanja au kila uwanja katika masala ya ndoa, ukiwa nao Bwana Mtume anakutaka uoe. Na usipooa usijinasibu kwamba wewe ni mmoja katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumesema mwenye kuwa na uwezo. Asokuwa na uwezo afanye nini? Asubiri, avumilie. Lakini sio kuvumilia tu wala sio kusubiri tu. Afunge kila siku ya Jumatatu na Alhamisi. Tena waliastafi fil ladhina la yajiduna nikahan, wawe na subra, na wajizuie na uchafu wa zina.